Na hii amri wewe unatoa, mlihusishana, mlikubaliana na nani? Na sheria inasema kwamba kila jambo katika inji hii ambaye inakusa maisha ya wananchi, maisha ya watoto, lazima tuelewane kama sisi wote stakeholders ya education. Aliuliza nani? Mimi najua walimu hawacha ulizwa, mimi najua wazazi hawacha ulizwa, hata wanafunzi hawacha ulizwa, na nataka niulize wazazi hapa, muliulizwa? Muliulizwa? Hapa naamuka siku moja kwa sababu ni professor na wewe ni waziri unaamuru tu. Tabia kama hiyo hatuhitaji kwa Kenya hii. Hiyo ni tabia ya lecturing, sio sio kwamba ya kuongoza watu. Na jambo lingine ni kwamba huyu waziri tena, huyu mtu nashangaa. Sijua nataka kukaa kama Matiang'i zamani. Matiang'i alikuwa na ulisanga kidogo. Hii huyu waziri mwingine anataka kumaliza kazi yake wakati ya 2022 kwa njia mbaya. Nilikuwa nataka ni professor anaelewa mambo. Musaidie hii, huyu mwingine aelewe mambo. Nashangaa sana. Sababu sasa hii anasema amesimamisha kwa secular nyingine aliandika kwamba hakuna registration tena ya mashule mpya. Ati imesimama sasa hii kwa Kenya msema. Registration ya mashule. Sasa hii mashule nyingine mpya mpya tunaanzisha ati haiwezi kuwa registered. Yeye ni nani kusimamisha registration ya mashule katika nchi ya Kenya? Hizi buses tumenunua kwa pesa ya umma, ya parents wanalipa kodi. Na tunataka hii magari, hii mabuses kusaidia kusaidia watoto na pia communities. Yes. Kama nataka kutembea kwa harusi, kama nataka kwenda kutembea hata wapi, lazima watumie hizi buses. Now we want to demand that he has no right to come and dictate what parents are bought. Ile pesa parents ametumia kununua mabuses, sile tumetumia kwa CDF, wacha wazara, wana CSO, wacha wazara wanunue basi yao. Lakini kama hii yetu ya CDF na ya wazazi, hiyo tunasema we should use it for education purposes and also we should allow communities to be assisted. And we are going to bring a motion in parliament and we are united, the same piece. This one, no retreat. Hii si ya business ya waziri. So if they want to bring any policy, Article 38 of the Constitution says you must carry out public participation. Uliza wananchi kwanza. Wezi kuenda kutoa kitu kwa barabara kule. Na hii ni kitu nasaidia wananchi sana. Because of the new rules where they are saying at the, you if you don't have English and maths and system, you are not allowed to go to the diploma course. And I am hearing even Baringo Central, there is no student there. Whereas the college is in Baringo Central. I am telling TSC, Ministry of Education, to reverse those directives. Otherwise, next week, I am going to bring a petition in Parliament to make sure those rules are reversed. Number two, I am telling the Minister for Education, if that behavior goes on, I will make sure we start the process of removing him from the Ministry of Education. I am ready to mobilize all members of Parliament so that we do an impeachment process for him, because he has messed up education sector. The way he is doing it is against other parts of Kenya, especially those areas where we have sparsely populated. At the same time, people who are not, because in the other rules were better, because they were saying either you have Kiswahili or English. We want that one so that we have equality in Kenya. Because otherwise, if this rule is given the go-ahead, we will be having teachers from other parts of Kenya and we will be having none in Baringo. Next week, I am going to mobilize my colleagues and make sure that this guy is removed. This behavior is very bad.